Karibuni sana, jina langu ni Miss Masao. Nashukuru sana kama mmeclick kwenye video hii. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza sauce tamu na rahisi sana kutengeneza spaghetti sauce, nyama ya kusaga kwa ajili ya kuliwa na tambi. Kama hauja subscribe, ninaomba usubscribe. Kama wewe ni returning subscriber, ninashukuru sana, Mungu akubariki. Ninaomba muangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili muweze kujifunza jinsi ya kutengeneza sauce hii kwa urahisi sana. Hii sauce unaweza ukailia na tambi kama nilivyosema hapo awali, ama unaweza ukalia na wali na ugali na chochote kile, hata mkate na maandazi na vyovyote. Ni sauce rahisi sana kutengeneza, haitachukua muda mrefu. Nashukuru sana, naomba muangalie mpaka mwisho, msahau kulike, comment na kushare, and let's get straight into the video. Mahitaji yetu ni kama yafuatayo. Utahitaji nyama nusu kilo. Hiyo nyama ni nyama ya kusaga, au kama unaweza ukasaga mwenyewe, kama una food processor pia unaweza kununua steak na ukaisaga mwenyewe. Pia utahitaji nyanya kikombe 1.5. Hii nyanya nina video jinsi ya kuitengeneza, naomba muangalie hapo chini. Pia utahitaji njegere kikombe 1. Njegere zako ziwe safi na uzioshe tayari vizuri. Pia utahitaji ginger and garlic paste, na nina video pia hapo chini jinsi ya kutengeneza ginger and garlic paste. Pia utahitaji coriander pamoja na kitunguu ambacho umekikata kidogo kidogo. Pia utahitaji spices zifuatazo. Utahitaji paprika, utahitaji mixed herbs, utahitaji binzari nyembamba, pia utahitaji beef masala, na pia utahitaji tomato paste. Kwa hiyo let's get straight into the video sasa. Chukua sufuria yako, utaweka jikoni, utaweka mafuta vijiko 2, kisha utaweka vitunguu vyako, utaanza kuvikoroga mpaka pale vitakapoanza kuwa translucent, kisha utaweka ginger and garlic paste yako. Hii ginger and garlic paste yangu nilikuwa nimeichanganya na coriander, ndio maana mnaiona ina rangi ya kijani. Please, kuna video jinsi ya kutengeneza hii ginger and garlic paste, naomba muangalie. Unaweza kutengeneza kwa jinsi ambavyo wewe unahitaji, na unaweza kuongeza vitu na kupunguza. Pia ukishaweka sasa, hii utaanza kuikoroga mpaka pale utakapoanza kusikia harufu nzuri ya kitunguu swaumu inaanza kuja, then tutaendelea na step inayofuata. Utaweka sasa nyama yako. Ukishaweka nyama yako utakuwa unaikoroga mpaka pale nyama yako itakapoanza kuwa ya brown. Itakuwa ya brown kabisa, kwa hiyo usiache kuikoroga, utakuwa unaigeuza huku na huku mpaka pale utakapoona imekuwa brown kabisa, ndipo utaendelea sasa na step nyingine kwa kuweka viungo. Baada ya nyama yako sasa kuwa ya brown, utaweka viungo vyako vyote. Hizi ingredients zote nitaziweka kwenye description box below. Naomba muangalie ili uweze kujua ingredients zako kabla hujaanza kuandaa chakula chako, ili uweze kuziandaa na zenyewe. Please, naomba muangalie kwenye description box below, ninawekaga mahitaji yote ya chakula ambacho ninakipika. Kwa hiyo utaweka kabisa spices zako, alafu utaanza kukoroga vizuri. Hii nyama kwa this point haina kabisa maji, inakuwa tu ina mafuta. Kwa hiyo utakoroga zile spices kwa muda kama wa dakika 1-2. Ukianza kusikia harufu nzuri ya zile spices, inamaanisha sasa spices na zenyewe zinaanza kuiva, then utaweka mahitaji yanayofuata. Weka sasa tomato paste vijiko 2 vikubwa, na kazi ya tomato paste kabisa ni kuweka tu rangi kwenye hii chakula. Hatuhitaji in search kwamba kuongeza ladha au nini, hapana. Kazi yake hapa ni kuweka rangi ile ya red kwenye chakula. Lakini kama nyanya zako unaziona zina rangi nyekundu kabisa, unaweza kutumia nyanya zako tu bila kutumia tomato paste. Lakini kama unaona hazina ile rangi nyekundu kabisa, ni vizuri ukaweka tomato paste vijiko 2 tu, au kijiko 1 kikubwa. Baada ya hapo sasa tutaweka njegere zetu zote. Tukishaweka njegere tutakoroga tu kidogo, then tutamiminia ile nyanya yetu yote iliyokuwa imebaki. Tukishamimina nyanya at this point, kusema kweli ni kama umeshamaliza. Utaongeza maji kikombe 1, alafu utakuwa sasa unaikoroga vizuri. Utaongezea na chumvi kidogo ili upate ladha nzuri. Ukishaona ina chumvi ya kutosha, utaifunikia. Ukishaifunikia sasa, hakikisha unapunguza moto. Moto wako unakuwa medium to low. Hata ikiwezekana ukiweka moto low ni sawa. Unatakiwa sasa uiache iive taratibu kwa muda wa nusu saa. Kwa utakuwa tunakuja kufunua labda baada dakika 10, unaangalia sasa inaendeleaje. Kama maji yamekauka, unaongezea maji kidogo tena, hivyo. Hii nyama ni vizuri ikipikwa taratibu, ina ladha nzuri zaidi ikipikwa taratibu, na inaiva vizuri zaidi. Kwa hiyo ni vizuri usiwe na haraka wakati unaipika nyama yako, ipike in advance ili nyama yako iweze kukaa jikoni kwa muda mrefu. Moto uwe mdogo. Ukishaweka tu maji yako, punguza moto, uiache iive kwa muda wa nusu saa hata na zaidi kama unaweza. Baada ya hapo nyama yako inakuwa iko tayari.
Baada ya nusu saa kama unavyoona sasa tayari nyama yangu iko tayari kama mnavyoiona. Hii nyama jamani ni tamu sana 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 sana. Kwa hiyo at this point sasa nitaweka ile coriander leaves zangu ambazo nilikuwa nimezikatakata pembeni. Nitaziweka kwa ajili ya tu ya garnish, alafu nitazima jiko. Yaani hii nyama, please try hii recipe. Mtakuja kuniambia kwenye comments down below. Na msisahau pia kunifollow Instagram, natumia the same name, Miss Masao. Mniambie hii recipe kama umeitry. Je, spaghetti zako zilikuwaje ukila na hii nyama, zilikuwaje? Jamani naombeni mkajaribu hii recipe. Hamtajutia. Inachukua tu nusu saa au dakika 45 basi na nyama yako inakuwa iko tayari, ni nzuri, ni tam sana. Kama umeangalia video hii mpaka hapa, nasema asante sana. Msisahau kulike, kushare na kucomment. Kama hujasubscribe, please subscribe. Bonyeza kengele pembeni ili muweze kuwa notified kila nikipost Jumatatu na Ijumaa. Nikipost Jumatano, hiyo ni bonus video. Asanteni sana. Pia msisahau kunifollow Instagram, natumia jina hilo Miss Masao. See you next time. Bye bye.